wa kwanza wa familia hapa duniani. Yeye ndio aliyekuwa wa kwanza kuianzisha familia. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kuianzisha familia kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma Mwanzo 1:26 mpaka 30, tunakutana na maneno ya Mungu akiwa anasema akiwa na hii familia kule bustanini katika uumbaji. Tunakutana na Mungu akiwa anaianzisha familia yake kule katika uumbaji, katika ile bustani ya Eden. Tunakuta neno la Mungu linasema katika Mwanzo 1 ile sura ya 26 mstari ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake akamuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndio chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakutana na neno la Mungu linasema namna hiyo. Hivyo asili ya familia ikiwa ni Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndiyo aliyeachilia baraka ndani ya familia pale bustanini. Ndiye aliyeachilia baraka ndani ya familia wakati ule anamuumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mwanamke na mwanaume wanapokuwa wameingia katika maagano ama agano la ndoa, wanakuwa chini ya baraka za kiungu. Ndio maana Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Ina maana alitoa zile baraka za kuzaa kati ya mwanamke huyu na mwanaume huyu. Akatoa baraka za maongezeko kati ya mwanamke huyu na mwanaume huyu. Akatoa baraka za kuzidishwa. Akatoa baraka za kila namna katikati ya hii familia ambayo Mungu aliadhimisha ama aliratibu hii familia kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo katika ulimwengu wa roho, mahali popote ambapo kuna ndoa, mahali popote ambapo mke na mume wameambatanishwa katika taratibu za kimbingu, ipo baraka katikati yao. Zipo baraka ambazo zimetawala ndani ya ile familia. Ipo baraka ya kuzaa, ni baraka yao. Ni lazima kwa utukufu wa Mungu watu hao waweze kuzaa. Ni lazima katika utukufu wa Mungu watu hao waweze kuongezeka. Ni lazima katika utukufu wa Mungu watu hao waweze kuzidishwa. Hizo ni baraka ambazo Mungu Baba ameziachilia ndani ya familia ya kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tunaposoma katika Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 6, tunauona uasi unaingia ndani ya familia. Tunauona uasi unaingia katika hii familia ambayo ilikuwa ikizaa.
hii familia ambayo ilikuwa ikilima inapata, ilikuwa inaingia katika hii familia ambayo ilikuwa ina maongezeko ya kiuchumi, imeingia katika hii familia ambayo imekuwa ikiwa na uwezo wa kutawala vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Uasi unaingia kwa siri ndani ya hii familia, pasipo wenyewe kutambua kwamba huu uasi unaenda kupoteza zile baraka ambazo Mungu alizikusudia ndani yao. Unaingia ndani ya familia ya baba huyu, unaingia ndani ya familia ya mama huyu. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu aturehemu. Kwa hiyo unaposoma katika Mwanzo 3:1-6 unakutana na huu uasi. Lakini vile vile tunaposoma katika Mwanzo 3:14-19 tunakutana na kwamba zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameziweka katika familia hii zinaondoka zenyewe katikati ya familia. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atusamee mno. Tunaposoma katika hiyo Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 19, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17 Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, ambayo katika hiyo utatwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu aturehemu. Bwana Yesu atusaidie mno. Tunapoyasoma maneno haya, tunaona kana kwamba Mungu alikuwa anayatamka tu haya maneno. Tunaona tu kwamba inawezekana Mungu alikuwa anayatamka akiwa amekaa kwenye kochi, lakini alikuwa anayatamka kwa uchungu usiokuwa wa kawaida, kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu. Familia aliyoiandaa yeye, familia aliyoiratibu yeye, ipitie katika mateso aliyoyatamka. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusamehe mno. Hivyo Mungu alipokuwa akiyatamka haya maneno, aliongea katika hali ya uchungu. Maana katika mpango wake alitegemea Adamu ataipalilia ile bustani na ataishi kwa furaha na mke wake. Alitegemea Eva ataifanya kazi pamoja na mume wake akiwa kama msaidizi, lakini haikuwa hivyo. Lakini adui akaingia kwa siri bila kujua, akaenda kuwatoa katika zile baraka za kifamilia ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yao. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie mno. Kwa hiyo asili